akawewe kauri ya chozeni kawewe okay, kepo chochiru kawariba muna masaka plani chi plani vyevyo ee vyevizime yo mutake hahahaha toke uriyo kia mganda wange enyogoga ee enyogoga na yoya kavi nyote ina tabu ee chiche watu singa bana wasajja bana wasajja ee mgana inga tetena tugala kufa kwa nani nye ingano nena ndugala tengela waka ingano nena ndugala mbewe yu kampale kwa ya duga duga katonda waka chuzo nisoka weyanji ni bananga abantu manga abe yugwa namwena mwena mwensendala ya chuzo nbeke omwana mwenze oliva wanodawa oliva wanongena Royal Legends Hall mu UK is London. Yeah. Banange ba sweetie abagenda okuba ebitundu byene bitwedde London. Yeah. Mujje wano mpitawo buyisi main show. Mm. Edi London. Edi London. Mm. Akasimuko ka iPhone 13 kalirida. Kati ate kano okatuse mutaki kanda ze kifananyi kirala. Yinza okukava wano baganda bange. Kati ne kukwata ekifananyi. Eh. Nze mbadde sigenda kuva wano. Era singa sinanda niono. Eh. Nambo uzo ganti. Ane mana. Ndaka kuwada, ndaka kuwada skini. Nilitaki. Uwa. Ita mbo. Ita mbo. Nambo, zine simu wazikole lansiji. No story uchi. Zine simu wazikole lansiji. Wazikole lansiji, no. Okay. Simu kamani baba. Kamani ni? Yo. Kwa hanyu maimbe simu ya waji kujira kujizi. Uwe kubisiza kwa ufana vya tiki toko. Awa ndiwe bagamba. Banange sina gogera kasta Esa wewe ndio Too much Kitaki for English Yeah tell them my sister tell them Baburile sisters and brothers were too much Yeah. Awale bana ni bagambi bagambi kubaka walitandise ndetaki tetwagala nye masaka kati wano Zesima inakumanya, wantu vya London, remember, mwe nsonga nkuru. Bagambe mulizungu, bategele, London, matupe London. Jango, jango, omkule ni yani? Netake, uwa na yenzo, kuwa natuse wano. Nesiri tenako, nako. Yono kanyama huu? Yono kanyama. Jango. Anjani.